Hello, good morning. Good morning guys. Leon Truck hapa. Leo kuna kitu muhimu sana nataka nionyeshe wasee. It's your boys. Unajua kazi yangu ni kuelimisha watu. Niko na mada gia sita kama kawaida. Na cheki. Nyama ndo hiyo tunaitanga bed sita. Yeah, ndo nimeamuka niko Sagana leo. So kuna 1 2 3 nataka kuonyesha wasee. Unajua mi kazi yangu mlinipea ya kuwaelimisha, okay? So wanaume, kuna kitu important sana inakuanga unafaa kucheki kwa hii gari ya pressure, especially asubuhi wakati umeamka. Hii inakuanga geji ya pressure. Unaona? Ni vile yaka ka dashboard kako na kuna jamaa alikuwa amekelea gam gam, ndo unaona iliacha hii uchafu kundaiosha tu. Sasa wasee, hii gari unafaa uangalie hii geji sana hii. Naona hii geji. Hii gari dashboard yake inakaanga hivyo. Hapo mna understand kila kitu hapo. Hii ni ya speed. Hii ni RPM. Hii ni gauge ya pressure. Hii ni gauge ya temperature. Na hii ni gauge ya mafuta. So ile kitu leo nilikuwa nataka nionyeshe watu ni hii. Naona hii gauge inakuanga ya pressure hii. Hii gauge kama haijafika kwa 9 ama past 5, hiyo gari haiwezi kwenda. Asubuhi yani wakati umeamka. So ni vizuri sana umaintain. Yaani ndo unaonanga watu wanagurumisha hii gari then unaachana nayo for some time. Then una monta aka ka kitu aka kaka mtika na huwa kana move kama saa. So mpaka ungoje kama for example ilikuwa chini ya 5 kuna vile ukitoa hard brake itatoa sauti nyingine mbaya sana. Alafu kuna taa inakuanga nayo hapa lakini saa hii juu iko past 5 haiwezi leta hiyo taa. Unaona nikiweka funguo. Kuna taa inawakanga hapa inakuonyeshanga mambo ya brake. So hii aka kamti kakiteremka kashuke chini ya 5, hiyo taa utaiona imewaka. Na hiyo gari ukitoa handbrake tu hivi kama hiyo taa imewaka, kuna alarm inapiganga kelele mingi sana. So kitu unafanyanga tu unapandisha handbrake na unaachana na gari. Gari itajaza pressure. Ikipita tu 5, utaona hiyo taa imedisappear na gari itakuwa sawa. Juu hata ikiwa chini ya 5, unakanyanganga clutch unapata ni kama mawe. Okay? So mpaka uongoje hii stuff iende mpaka ipite 5. So most unapatanga ukitembea hii pressure imefika mahali kwa 9 hapo hivyo inakaanga hapo. Kitu kingine ni freno ama engine brake wenye walikuwa wananiuliza vile nafanyanga. Ndio hii kwa side ya left. So mi wakati na start jani nafanyanga tu kuipiga hapo chini. Unaona? Ndio hii imeapia. So unaweza tumia mkono, unasikia? Hivyo ama mi napiga chini then naguzaguza mafuta, unasikia? Unaona? The more unaguzaguza mafuta the more inakata. So unaona hata freno inatumianga pressure. So unaona nikiguza freno unaona aka ka kitu kakishuka. So the more kanashuka juu gari imezimwa, kakipita 5 kwenda chini utasikia hiyo taa. So guys, thanks na muendelee kuoje.